Mtazamaji, viongozi wa Azimio la Umoja wametishia kutohudhuria Devolution conference ambayo inatarajiwa kuanzishwa rasmi na William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua hapo kesho. Kama vile unaona hapo kwa screen, Senator Ledama Olekina, Senator wa kaunti ya Narok, tayari amezungumza kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter na akasema kwamba the Devolution conference is a waste of public resources. It's a boys and girls club to parade themselves to talks about nothing. I won't attend. Huyo ni Ledama Olekina, tayari amesema kwamba yeye hataweza kuhudhuria. Lakini pia kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga alikuwa amealikwa, lakini bado kufikia sasa hajaweza kuzungumza chochote. Kwa hivyo hatujui kama atahudhuria ama hataweza kuhudhuria. Lakini pia Robert Alai tulimsikia pia akisema kwamba yeye pia hataweza kuhudhuria. Kwa hivyo tunangojea sasa tuone kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, ambaye alikuwa anatarajiwa kutoa speech yake Thursday tarehe 17, kama ataweza kukubali ama kama hataweza kukataa, ukizingatia kwamba Raila Amolo Odinga amechangia sana Devolution hapa nchini Kenya. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la msingi sana aweze kuhudhuria hili aweze kutoa speech yake, sababu ya mali ambapo ameweza kuitoa taifa la Kenya. Tuzidi kufahamisha zaidi, mtazamaji hakikisha unajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe na kutana notification kwa habari.